Baada ya kupokea kichapo cha mabao matano kwa moja, uongozi wa Simba umetoa taarifa rasmi kwa umma, ambapo taarifa hizo pia zilikuwa zinategemewa na mashabiki wa mpira hapa nchini Tanzania. Taarifa hizo ni kuwa uongozi huo umeandika barua ya wazi kupitia mitandao ya kijamii kuwa uongozi wa Simba umefikia makubaliano rasmi na kocha wake mkuu Roberto Oliveira ama Robertinho. Kocha Robertinho alijiunga na klabu ya Simba msimu uliopita mwishoni mwa msimu, lakini hakuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Hata hivyo, kocha huyo hakuwa na mwenendo mzuri sana katika timu hiyo, kwani timu ilivyokuwa inacheza unaweza kuona kabisa kulikuwa kuna haja ya kuwa na mabadiliko makubwa. Sasa Simba imechukua maamuzi rasmi ya kuweza kuachana naye kocha huyo, na sasa Selemani Matola atakuwa kocha mkuu wa muda wa klabu hiyo kuelekea katika mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa, lakini pia ligi kuu NBC. Lakini tuna taarifa zinadai kuwa kocha mkuu wa Yanga wa zamani huenda akajiunga na Wekundu wa Msimbazi, lakini pia Juma Mgunda ambaye naye pia shekwa kocha wa Simba huenda akajiunga na klabu hiyo, pamoja na Sleven Van de Blo ambaye alikuwa kocha FAR Rabat, lakini pia kocha wa Real Casablanca huenda akajiunga na Wekundu wa Msimbazi. Kwa sasa ni taarifa tu hizo za tetesi, tusubiri kuona.